Ndinaqela. Uongozini wameshatupatia reasons kwa nini tulionywa kuamini. Ndinaqela. Uongozini finally wameshaanza kufanya kilichokuwa akilini, ni sisi tu watu kuwasikiza kwa makini. I mean, si already wameshalan kutumia dini kusafisha walichoiba in form of madini. I mean, si nowadays main aim ya kufanya kazi ni kulipa ushuru alafu bread na mkate tunanunua na ndururu. I mean, sikilio ya mnyonge ishatwistiwa kuwa kelele nduru simply because yule tunamlilia alitupatia kitu synonymous na jina yake Uhuru. Wameshasahau promise ya kutatua donda sugu juu daily dose wanatupatia ni chumvi. Shida zenye zinaweza solve hata na mtoto wa chekechea zimekolea zimebaki kutoa mvi. Sinema ndo walisema zitaongoza kwa hii movie. Angalia serikali, wameshindwa kuzuia serikali. Judaili, lose tongue zao zinatuambia vile mnapanga dilikali ya kusafisha jina za wale wanaosha hela na kemikali. Viongozi gushi, si wako kila pahali wanashindwa kutoa hoja wanaanza vioja. Clearly, tulitoa walevi, tukaleta wakutulevi, maisha ikaanza kustaga. Irony, Sunday service pastor napewa 5 million ndo apate nguvu ya kuombe yule akona njaa kwa hiyo region. Misplaced priorities. Na haiwak, uliza hata gavana wa Nairobi, ni kutafadia na sakaja. But si president alisema akona game plan ya kuto president, na maybe game plan ni kupress alafu ushukishe bei ya vitu in 2026 ndo upige zako 10. Maybe ni sisi tunasonga na uvumi, au ni wewe kazi yako uskumi. Maybe hii yote ni orchestra na sisi tu ni part of the band. Maybe ni ukweli uko na solution on the other hand. But as long as you're the king of the land, usirule na magic wand. Give the people what they demand. Because if not, be ready kusikia kelele za kila Mkenya wakisema ndinaqela.